rakidari. Ni Masaai. Ni Masaai ile yola ile imefanya watu waduti manapa. Na ingine ile na hata anangope kwa bank. Ni mimi imefaa anapo yako. Wewe wasa ni daktari Frederick. Ero daktari mimi iko na shida. Jana amepeleka dawa, unajua mimi nauza dawa hii ya mitishamba. Delay, mreja anangoja. Kuyaresha ovyo ovyo, eni saa moja iko kwa mutruki. Ikapeleka kwa naitwa nani kasa trauma. Kastoma ikasema tu inunue hii dawa, lazima ionje kwanza, mimi itumie kama nini. Mimi ikunywe, so ione kama dawa anafanya kazi. Yani nifanya hii kitu inaitwa road test ya dawa. Erona kueleza imeharibikia mimi. Erona kueleza imejiguna. Inajiguna napiga kisa kila mahali kwanza uso. Balara hinda sana Erona sikia uchimbi. Uchimbi. Aragweta namashilia sana. Pia sana ime. Anajua sana sana nasikia. Unajua hapa. Kwa nini? Karibu na tumbo hapo kwa nini? Kwa waf domain. Sasa hapo kwa fallopian tube ndio ameharibika kabisa. Unaibisha. Kitu kidini na siju kisa. Sina amani. Pi ero iko shida. Ikuja hospitali. Hitano. Sasa atika kwanza kabla hindano mimi ileta jo. Hara watapomwa jo yote ikuja nayo. Pero tagidari inafanya nini? Lazima jo. Sasa nani atapomwa jo yote nayo kwa hospitali. Masa kidari ikini inagweka na tagidari vritini. Itapomwa jo ni ikuja nayo. Lazima ipime jo. Jo gani mimi? Jo gani?